Basi, hongera sana Peter Kioi. Hongera, hongera ndugu yangu. Hapo hapo nakuambia mambo yako ni mazuri, mambo yako yanang'aa kama mwezi. Mambo yako ni mazuri kama malaika wa mbinguni. Nyota yako inang'aa. Kijana mdogo, pesa nyingi sasa hivi. Kijana ambaye hana matatizo na mtu siku hizi. Ametulia. Congratulations huko chini comment section. Mumpatie congratulations kwa sababu hii sio content, hiyo ni uhakika. Mimi ndio nimewaletea hii habari. Hello guys, it's your girl Passion Status. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you're notified any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section. Hii habari inasikitisha na ushahidi umeshanifikia mlangoni. Nilikuwa bado sijataka kuitangaza kwa sababu nilikuwa sina uhakika. Lakini kwa kuwa uhakika nimeshaupata, ni lazima nitawaambia what's going on. Sasa basi, kuna mdada mmoja yuko hapa TikTok anaitwa Dr. Nata. Kuna dada yetu mrembo yuko hapa TikTok anaitwa Dr. Nata. Huyu mrembo ni mwanamke mzuri mashallah, ana sura ya Kisomali, mwanamke nywele safi, mwanamke ni daktari kweli, yani mwanamke amejipanga na maisha yake ni mazuri. Huyu Dr. Nata bwana, chini ya maji kuna kijana mwingine anaitwa Kevin Michi. Huyu Kevin Michi na Dr. Nata ni marafiki sana. Katika urafiki wao hapa unaambiwa chini ya maji pia Arwa timu wanafiki. Arwa alikimbia kimbikimbi. Huyu Arwa alikimbia kimbikimbi, akamfuata huyu Kevin chini ya maji. Akaambia, "Hello, mambo poa. Habari yako?" Safi. "Eh, nakupenda matongozo." Arwa akaanza kurusha mistari. "Bundi, subiri nakuja, kuna jina lako pale." Arwa akaanza kurusha mistari kwa hiyo kijana Kelvin. Sasa basi, Kevin akana jiuliza mara mbili mbili, ni kitu gani kinaendelea, huyu jamaa vipi? Akasema, "Usijali, nitakujali, nitakupa kila kitu, yani wewe ukiwa wa kwangu nitakubeba begani, yani wewe ukiwa kwangu nitakubeba Dubai na ndege, yani wewe ukiwa wa kwangu nitakubeba, nitakunyonyesha." Huyu Kevin akajiuliza, "Utaninyonyesha matiti unaye, utaninyonyesha na matiti gani?" Hilo ndio swali lilikuwepo hapo. Mambo yakawa ni mengi, Kevin akavumilia, akasema hapa napo tutaenda nalo. Lakini sasa basi, huyu Kevin akawa ni gifta mkubwa wa Arwa. Arwa mmoja huyu huyu akawa na mgifta na mgifta na mgifta. Sasa basi, wivu ukaanza. Kelvin ni mtu wa watu, mara yuko huku, mara yuko kule, mara yuko kule. Kumbe majirani chini ya maji Arwa anamfuatilia. Akimkuta sehemu hata amepanda kwa guest, "Baby shuka, baby sina namna gani, babi, baby, baby, baby." Kijana hana amani. Siku moja bwana, huyu kijana akaenda akachukua profile picha ya dada yetu kipenzi chetu Dr. Nata, akaiweka kwa nani yake, kwa WhatsApp yake na kwa hapa kwa TikTok. Arwa alivyoona picha ya Dr. Nata, muone binadamu alivyokuwa wabaya. Tunasema mambo ambayo yana ushahidi, hatuongee vitu ambavyo baadaye vitasema ni uongo. Arwa alivyoona huyu Kelvin ameweka picha ya huyu dada yetu, mrembo wetu, hapo hapo kwenye profile picha yake, Arwa alikimbia kimbikimi majirani. Unajua na kilo nyingi. Wa. Ana kilo 120 sasa hivi. Wewe ukimwangalia Arwa peke yake, yani ana 120 kilos. Alikimbia kimbikimi ja. Akafika kwa Kevin. "Sasa Kevin, huyu ni nani umemweka hapo? Huyu demu simpendi." Akaanza kumkandia. Arwa akaanza kumkandia huyo demu Dr. Nata, akisema kwamba huyo demu ana roho mbaya, huyo demu yeye ana chai yake, yani huyo demu ana mambo mengi sana. Sasa basi, jamaa akajiuliza, "He, Dr. Nata na drama tangu lini? Dr. Nata na drama ni vitu vili tofauti." Arwa akamwambia, "Hii njaa ni mbaya, njaa zitawaua. Njaa ni mbaya hata kama ni mboka majirani. Njaa ni mbaya sana." Huyu Arwa akamwambia huyu Kevin ampatie $50, ni sawa sawa na 5k. 5k ya Kenya. Jamani.
akamwambia ampatie $50 sawa sawa, sema ni 5 ni 4k au 5k ya Kenya, ili aweze kumwagia huo udaku au kumpatia chai ya Dr. Nata. Hawa watu wakakimbizana kukimbizana Instagram huko. Aru akakimbizana huko na huyu kijana akaenda huko. Dr. Nata akaa ametaarifiwa. Dr. Nata aliambiwa chini ya maji kwamba Aru amenambia na chai yako, kwani wewe ni mtu wa aina gani? Kuna kitu gani ambacho ulichokifanya? Demo anamwambia mimi sio mtu wa drama, lakini hawezi kukuuzia chai yangu. Mimi najua hakuna chai. Na kama ipo nitakulipa $500. Dr. Nata alisema kwamba kwa cheo chake na thamani yake aliyokuwa nayo, chai yake haiwezi kuuzwa $50. Ataongeza iuzwe $500. Arua akampigia huyo jamaa, wakaanza kuongea. Jamani, yule mama akatetwa, maneno akawa ni mengi. Kumbe Dr. Nata yuko chini ya maji anasikiliza kila kitu. Yaani Kelvin aliamua kumwanda Dr. Nata, akamwambia sasa ndo tunaingia kwenye call. Akamwanda kisaikolojia na kila kitu, njoo upate chai yako mwenyewe. Wakaanza kusikiliza hiyo story, ule demo alilia machozi, na huyo demo ana play safe kwa Arwa ni kama marafiki. Ndio maana nawaambia siku zote, kikulacho kingoni mwako. Mtu anayekufanyia ubaya hatoki mbali, ni mtu wako wa karibu. Mtu anayekufanyia ubaya au kukuwekea sumu kwenye chakula sio adui yako, ni huyo ambaye unakula naye, unalala naye, unaamka naye, huo ndo mbaya wako. Usianze kuwatafuta watu uadui. Adui ni huyo ambaye unacheka naye. Adui ni ambaye huyo ambaye unapiga naye simu asubuhi mpaka jioni mnaongea. Huyo ndo adui yako. Kikiumana ndo utajua saidi yake nyingine. Ndivyo kunavyoenda. Sasa basi, majirani mambo yakawa ni mengi. Sasa basi, naomba utuletee ushahidi wa hichi ambacho nakizungumza, tukiendelea na hii habari kamili kunavyoenda. Mambo ni mengi, masaa ni machache. But like Arwa, if you had a thing with Kevin, manze kuna time mimi nilisema wewe. Hapa hii chai ina watu wengi. Kuna Omote, kuna Bundi, kuna Sialo, yani kuna Kisi Prince ndani hapo. Yani mambo ni mengi, masaa ni machache. Sikiliza kwa umakini. Kuna mibalia yake. Wewe na Kevo mnaongeleleanga. No, there is no need. Obviously. No need. So why would Nata be jealous? Yeah, for a long time. No. Let me ask a question. Why would Nata insinuate she's a smart woman? Why would she read the messages and perceive the messages ni kama kuna kitu inaendelea between you and Kevo? Mm-hmm. No, there is no need. What do you mean there is no need? But that's what Nata is saying. The messages that I've already told her what she wanted to hear. No, but the evidence, but she brought to the public. The evidence that Akonayo is contrary to what you're saying, bro. Tushashikanisha. Hiyo nao ni ukweli. Tushashikanisha. Messages between you and Kevo, screenshots zenye Nata Konazo, vile mnaongea wewe na Kevo, is contrary to what you're saying. And then the fact is that you denying. Exactly. The fact is, Arwa anakataa Nata sikizo conversation. That means it's something. It's incriminate. Kuonekana kama yeye na Kevo alikuwa more than friends. That's true. Exactly. That's true. Yep. That's all I got from that conversation. Yeah, me too. So that's me what too. It is. It is. That's how it looks like, even in the messages. And that's why I'm wondering why that happened. It's not a bad thing. Yeah, Meisha, me nishapata jibu yangu. I don't even want to see the messages. So kinda Ava was jealous of Dr. Nata and Kevo. Yes, he felt exactly. Like I'm telling you. Okay. Aro alikuwa anataka Kevo, Aro akajawa juu Kevo anataka Nata. Ehe. Yeah, you know the story that Kelvin wanted you. Very quick fast. Yep. No, let me tell you guys now. Okay, I'm gonna just tell you the truth. Mm-hmm. I've said the truth already, but I'm just gonna say it the way it's called. Forget to evidence. Is what you said. The reason why my name came up is because Arwa has been seeing, you know, we had this joke of like where he was putting my profile picture. Oh, this was not a joke. No, I'm saying before.
putting a profile picture. I can't make a profile picture yangu because he wanted to show me how much he really wants me, and I understand that. Yeah, but Arwa akakuja akamwambia naona mbako kuna profile ya Dr. Nata. Akamwambia mimi kusema kweli napenda Dr. Nata, I would love to date her and all that. Arwa was against it because Arwa also, they have something going on from what I, you know, seen from the messages. It sounded like that. But then, Arwa akamwambia tumi spendi huo daktari, niko na chai yake. Ukamwambia mbakati unataka kupatie do $50, ya kubai no food. Na mimi nikaambia Kelvin, $50 is too small for him. I'm not worth that much. I can pay $500. Mwambie na mpatia $500 akupatie hiyo tea. But we even recorded the first conversation. The second conversation was to put you on a two-way call, but mimi niekwe kwa Instagram nisikize call yenu venye unaongea, nisikize hiyo tea. Because trust me, you, I want to really hear my tea. But unfortunately, hakukuwa na tea. So that was a waste of time and everything. Yes, the baby. Yes, the profile thing and the fact that he was hitting on me is what triggered everything. So now me, I came here and I asked for permission. Why? Because I don't think I'll get Arwa anywhere. And I tried to reach you on your DM. It didn't go through, unfortunately. But I was lucky today to find you here and ask the host for permission because I wanted to handle this in a very nice way. I don't know how to shout, honestly. And I'm glad you also handled it very well, Arwa. And I'm glad you said there is no tea about me because I know, on God's, I can even pay $1,000 just to get my own tea. Yeah, there is no tea that I had about you. There is nothing going on between me and you. Okay, sir. Subiri kidogo hapo, majirani, kama mnavyokumbuka, Arwa ni mtu ambaye anaongeaga sana. Huwa ni mtu wa kuchangamka. Lakini hapo, alikuwa kama njiwa ilionyeshewa kwenye bahari ya damu nyekundu. Arwa alikuwa amekuwa mpole ghafla. Mkumbuke kwanza, mwanzoni, Arwa anamchukua Kelvin kwenda chini ya maji kumwambia kwamba kuna story au kuna chai ya Dr. Nata. Ilikuwa ni uongo, kumbe ilikuwa ni wivu. Arwa anamonia Kelvin wivu. Inavyosemekana, sio maneno yangu, mimi naleta mambo ambayo mnayasikia. So hapa ghafla kibano kimembana, makende wameyafinya, matiti wanarusharusha, amekuwa kama Z, herufi ya Z, anasema hapa hakukuwa na chai, yani anakubali matokeo. Endelea kutueleza. So that is what I wanted to know. Dr. Nata, I'm just gonna put a warning out there. Do not be surprised. Arwa kenda funga platform yake, anza kukuchambua. Kufungwangi platform squeezy. I went back to school. Sina sifungwangi platform. Kunele song ina dangaje. You know what I need. I can just a friend. Yes. Oh, baby. Somebody's asking me a question. Nani, is the baby saying something? Hold on. The baby, go ahead. Hold on, Nathan. Sasa bas. Mambo alikuwa ni mengi hapo. Arwa ameshakubali mapa vitu vingine. Lakini alikuwa hataki huyu demu atoe evidence. Alikuwa hataki mambo yaende hadharani, ukweli tuujue. Ghafla binvu omote mmoja huyu, majirani niko Chocolate City, na siendi kokote, niko hapa tu. Omote akajitokeza akasema, Arwa ulikuwa na matusi mabaya sana. Arwa uliwahi kunitukana nikiwa kwa platform yako, nikakwambia wewe ni mtu fulani. Arwa ulinitukana mpaka ukanitusia mama yangu mzazi na baba yangu mzazi. Arwa wewe sio mtu mzuri. Hii live ilikuwa ni kwa Sialo hapo. Omote akimkumbusha Arwa anavoshauti na kutukana matusi ya kila aina, akiwaambia kitendo kama hicho. Sasa basi, Omote alichukua usukani na akauliza maneno haya yafuatayo. But like Arwa, if you had a thing with Kevin, manze kuna time mimi nilisema wewe ni huyo mseo wa hiyo side nyingine, ukanituka tu si hadi babangu, manze ukasema no, we are not having a thing with Kevin, we are friends. Dr. Nata, from your no, Arwa, now you're making me want to actually see this conversation. Imagine tumekotokeambia we are just the evidence says otherwise.
Exactly. We are just friends. Ah, imagine. No, no, you're saying you're just friends, but the suggestion or the conversation, the connotation from that conversation. Cielo, if we're being honest, people can be just friends, but what happens in the bedroom does not come out in public. They'll still be friends in public. But in the bedroom, it's not fair again to make a chini to naskiza and then we judge people. So to only two evidence a lot to pay a chai yote. Hey, mean you can make a blue band na mkate hapa na chai lakini sasa mkate. No, it's not. Unajua nini? Arwa, people are saying they have never seen you this cool. I don't know what that means. Zee, you have a question. Arwa, you know what? Lakini haitakuwa fair. Mimi naona hii kitu iweza rudia Dr. Nata siku zote. Hebu ngoja one second. So Nata unasema you have evidence that Arwa and Kevin were doing some shady shit, like either not shady but like hiyo side nyingine. Okay. That's a question. I don't want to say something that might cause me one time when, and this I know we buried the hatchet, but one time when I said Arwa was of the opposite sex, Ali tusi aliwa bango alisema atabinya wa bango. So I'm just trying to find out. Unasikia? Ehe, wacha nini? Nature, so babe, okay, so this is it. There's a place where Kevin is hitting on Nata, and there's a conversation between Kevin and Arwa where it's clear evidence that Arwa is not happy and is jealous of this relationship. Yeah, it's not a another one. Unajua hapa pia mimi kama mwaga chai naomba niongeze chumvi kidogo. Mimi kama mwaga chai kabla haijaisha hapa nimestop kidogo. Nasema a-ah. Nanyi watu wa majui na kuwaje, hata kama unaomba pesa, unaomba $50. A-ah. Mimi sijakubali $50. $50 itumwe na ikatwe ili kumharibia mtu jina. Tusikubaliane, lazima niongeze chumvi kieleweke hapa. Au mtu wa Kenya aombe $50 na wewe pia una uko majuu uombe $50. How come? It doesn't make sense. Unaombaje $50 kumharibia mtu jina? Mwanamke ambaye amejenga jina lake kwa miaka mingi, mwanamke ambaye anajitambua, mwanamke ambaye ni daktari, mwanamke ambaye ameenda shule, mwanamke mrembo, unaomba $50 ili kumharibia jina. This is stupid. Chipa. Ala. Very cheap. Hapo inatuonyesha tayari mnaishi maisha gani. Hata kama mnaishi majuu, inatuonyesha mnaishi maisha gani. Hamko kwenye maisha mazuri. Hapana, msitudanganye. Kuna maisha magumu huko majuu mnapoishi. Kuna maisha magumu. Siwezi kuomba $50 mimi mtu ambayo eti naiomba $50. Hey, Mungu na mtume. Eti hiyo dola naiomba ili kumharibia mtu jina na ni uongo. Na ndio maana huyu Dr. Nata alisema kama ni kuniharibia jina, mimi natoa $500. Hawezi kuharibu jina kwa $50. So pididi popote ulipo, pididi. Pididi popote ulipo, pididi, njoo ufanye kazi yako. Toka huko jela. Mambo walomfanyia Bruce huko hayaeleweki. Kuna client wako wa ukweli sasa. We pididi. Wewe na baby we, kuja. Kuna client wako wa ukweli. Unawavamia watu wengine ambao hawafai. Kuna client wahusika hapa, unakimbiana tu. Na hamko mbali. Huko Amerika, yuko Canada. Biashara gani hii hapa? Dr. Nata nusu anatakulia machozi kwa sababu ya $50. Wote endelea.
Because a friend of mine called me flowers when I said Arwa is of that side, which is okay, there's nothing wrong with being of that side. Eh, alinikemea akasema no, hadi Arwa akaniblocking, hadi akanitusi na nini. So now when you guys are saying that there's something else that has been going on that is of what I said, so does that mean nilitusiwa for bure? Hadi nilimuapologize yanga nikamwambia yeye manze, me I feel like you are of this side, lakini kama umesema zi, I will respect that. So the catch 24 is there is evidence on the of that conversation with Dr. Nita. Yes. But Kevin, no, Arwa does not want us to see the evidence. Because he says he does not see the need, because for him, it was a friendly conversation and they were just joking. Yeah, that they were joking. He's not refusing that there is this conversation. Yeah, we just talk a lot. We are. The same thing. So let me ask a question. Wait, so Arwa, you talk a lot about Arwa, you know, we will always accept you for who you are. There's nothing wrong with that. A lot of people here on here, we know they're that way and we accept them. But like, is it something that you, are you like of a bisexual content? I'm you know, because you can love women. I just got married, Omote. You just got married to a woman? Omote, yeah. Hapa, majirani sogeni kiti chambele pia tuchambwe kidogo hapo. Yani, hizo screenshot hizi zishanifikia tayari. Unajua hizo screenshot kuna mambo ya kuonyesha. Hebu nionyeshe kidogo. Umetahiri, umekata kinani, yani alimwambia make sure hauko kama Big Daddy. Nikajiuliza kwani Big Daddy ukoje? Kwani anamwambia hivyo? Yani kiujumla kulikuwa kuna mambo ya kuonyeshana matarimbo, mambo ya kunyegezana, haki mimi silali bila kukuona, haki mimi matiti, mwanaume unalia una matiti yanawasha. Matiti gani ambayo yanawasha? TikTok drama aliye matiti na wewe pia mwanaume ule matiti yanawasha. Mambo gani hayo? Ndio nikajiuliza, kitu gani kinaendelea hapa? Sasa basi akao hataki kwamba hizi screenshot zitatoka, kwa sababu zikitoka mambo ni mengi masani machache. Sasa basi screenshot zimeshatoka, zimeshazagaa kila mahali, tumesoma kila kitu. Ufu, kila kitu. Mpaka mnaonyeshana vidole vya miguu. Kijana watu haiko comfortable. Ule kijana hakuwa comfortable majirani. Hakuwa comfortable hata kidogo. Huyu anaitwa Kelvin Michi. Hakuwa comfortable hata kidogo, kwa sababu ukiangalia hizi vita zote ambazo zinaendelea, hii drama yote ni Arwa analazimisha mapenzi na huyu Kelvin, na Kelvin naye anajipendia Dr. Nata. So Dr. Nata, hiyo profile picha yake ilivyotumiwa na Kelvin, unaambiwa Arwa nusu apate uchizi, aliendesha gari nusu aidondoshe kwenye bridge. Unaambiwa nusu angejikuta huko Pennsylvania kuona chupi kitenge. Yani mambo ni mengi masani machache. Em, tueleze zaidi vizuri tu mpaka tumalize. He just got married. Amekuwa aki pole, I'm sorry to interrupt. Yeah, Arwa ame broadcast harusi, not to everybody but to like watu kidogo hapa na pale. But what does getting married have to do with that? But mnajua a lot of men even in Kenya, they get married to other women and even have kids, but that is not what they want. Omote, hiyo ndio KP amekuwa kimuuliza. Arwa amekataa na hata asiseme kitu. So yeah, but Arwa because I know Nata at one point or not, Vinata can release the evidence. So, and if it will be incriminating, you don't want to have been lying to yourself or lying to us about something that you have. You would rather just be, and we akuna mtu na, I don't think, is there anybody on this app, I'm on this box up, maybe mwenye na judge anybody for wanting what they want? No. Unajua, once you don't declare, people will keep pushing that narrative onto you for you to be clear. So do you this is my question to Arwa. Like, Arwa, do you have a liking of the same sex, which is okay if you would choose, either you would say staki kuongelelea ama, you know, or you confirm it, but do you have a liking of the same sex? Yes. Yes, Kevo. Yes.
Sasa hapo ndugu yangu Bundi akaingilia kati akasema yes, ni ukweli Kevo. Huyu jamaa anaitwa Kelvin. Anaitwa Kelvin Michi, si Michi nikisoma vizuri. Kutokana na aibu ambayo amefanywa, huyu jamaa nafikiri amejactivate account kwa sababu mambo ni mengi masani machache. Ikaendelea kidogo ehe. Yeah. And I was like, sorry sir, this flower is not looking for any watering, any type of shit, you know, in a very nice way. And that's how we ended up even just being just friends, you know, because he was really serious about me to an extent where what triggered all this is that this Kevin had my profile picture. And it did not just affect one person, it affected other women also that are trying to get to Kevin, or probably Kevin is trying to get them, I don't know. But this one was very specific for Arwa, because the way Arwa was so mad, I see that una date, ni kama una date Nata, that Dr. Nata, I don't like that. She aliongea vibaya kunihusu sana, by the way, kwa hizo messages. So me, the only thing that offended me is that he went as far as asking Kevin to buy him food worth $50 just to bring my tea out. Meaning, come here, Kevin, $50 is too small for my tea to be out. I'm Dr. Nata, a fucking attorney and a PhD holder. You cannot put my evidence out there with a $50. I'm going to give you $500 to give it to him to put my tea out there. But unfortunately, he didn't have any tea for me. And nimemuuliza hapa uko na tie yote kwangu, akasema hapana. Na have I ever nani kukukosea after we had squashed what we had before, akasema hapana. I'm not worth $50, at least 500 and above, because which I'm ready to pay any of my tea for somebody to bring it out. So yeah, amesema. Nikamuuliza omote, nikamuuliza kama nani, kama the things I'm saying ni uongo, amekubali is not nani, si uongo. Na amesema hizo kwa hizo messages, those were just jokes. And akasema so hebu niulize, kwa hizo jokes, hizo ma jokes ziko na I love you baby, I want you baby, hizo ndio jokes? No, hakuna. We sibishe. I have an emotional therapy question. Naita, umesema every other man as it on you on TikTok. Awa nyako kwa hii box na wakati ya wote? No, I think everybody is beautiful in their own eyes, and not even so beautiful. But yes, me, yes. Why Katia and Ata are even beautiful? No, not at all. Yeah, I'm just saying the any specific, if you understand my context, I'm just saying the ones that I'm actually unfollowing you later in your birthday. I can see you draw up and in unfollowing. No. Aya, majirani kiujumla kwa hii chai, kiujumla confirmed kabisa, shangazi kutoka Canada ndani ya nyumba kimemramba. Shangazi yetu kutoka Canada. Shangazi bab, ile gari ni Mama Isabella. Mama Isabella. Leo kwanza pita ile shida. Mama Isabella amejitokeza kimemramba kumramba mwisho wa siku na ule kijana ambaye walikuwa wote, ameamua kudactivate account yake kutokana na hii misukosuko. Lakini Arwa, katika ushauri wangu, guys, narudia tena, huwa namwaga chai ya kitu ambacho kipo, na kuja naongeza chumvi, naongeza sukari kwa namna ninavyotaka mimi. Siongee kitu ambacho hakina ushahidi. Ushahidi ushafika hapa. So Arwa, ulifanya makosa makubwa sana kutaka kuharibu jina la mwanamke. Mwanamke ambaye haja kukosea, anakuchukulia kama rafiki na mnaongea vizuri asubuhi mpaka jioni. Mnaongea vizuri, lakini behind the tent unamzunguka, unaenda kumchafua kwa mwanaume mwingine, kumbe unamtaka huyo mwanaume, na huyo mwanaume pia anamtaka mwanamke mwingine.
hapo sio vizuri. Kwa dola 50, only $50. Na ndio maana huyu mwanamke alivyosikia hivi alivyokuona, aliona cheap, alikuona very cheap, kwa sababu huwezi kwenda kumwaga umwaga chai ya mtu ambayo haipo because of $50. Hiyo inafikiri inaonyesha ni kiwango gani ambacho cha maisha ambayo unaishi huko Canada. Hata kama mnajiita wanafiki, lakini this is so wrong. Sasa angalia kimekuramba. Sasa angalia, Omoti anadai mwenyewe, Omoti anadai kwamba uliwahi kumtukania mama yake ukasema utamtomba. Omoti alivyokuambia kwamba wewe ni mama Isabella. Sasa angalia hapa, wewe mwenyewe umeconfirmed, na tina hizi screenshot ambazo tunazo hapo zimetukufahamia kabisa wewe ni mama Isabella. So chai ikija tunakunywa, hata kwangu ikija watu wanakunywaga na maisha yanaendelea. So jirudie hapo, kuanzia leo nafikiri tutakuita mama Isabella, hatuna ubaya. Kuanzia leo tutamuita mama Isabella kwa sababu alisema kwamba ana mtoto anaitwa Isabella. Eh, alishasema kwamba ana mtoto na mtoto ni ile gari. Kwa tukimuita mama Isabella sio ubaya. Wote wote tupe mapumzisho kidogo. Mapumziko kidogo majirani. Ehe. Sema wanataka kumsikiliza Geoffrey akituibia kabla ya kuendelea. Geoffrey, chukua mic. Geoffrey, chukua mic na utuimbie vizuri. Geoffrey, chukua mic. Rudia hiyo nyimbo Geoffrey, rudia. Hatukubali. I strive for so future. I could pay now on my own. Eh? I strive for so future. I could pay now on my own. I could pay and dance with them. Rival's future. Rival is so tiring. I could pay now. Hey, dad. Give me the back. My future. My future is so sweet. I'm the best I ever known. Nakupenda sana, I know that. Vibe is sweeter. Sana yunanda. Oh my love. Hapo hapo Geoffrey anasema hawezi kuimba peke yake, ni lazima aletewe mshirika wake au rafiki yake wa karibu amsaidie kuimba. Na mimi najiuliza mshirika wake wa karibu ni nani? Geoffrey, tueleze mshirika wako wa karibu ni nani ili tuweze kumkuletea hapa. Meanwhile, mambo ambayo yanaendelea si mazuri. Mambo ni mengi, masaa ni machache majirani. Tuna harusi hivi karibuni. Nataka kunywa chai na muhusika yuko hapa. Ile alikuwa amelala, sasa atajisikia. Majirani, majirani, chai inayofuata ni ya ndugu yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu Meno 12. Ana harusi hivi karibuni, na hii harusi harusi kuingia mtu aina yeyote ambaye hana kadi. Na hii harusi ni harusi ya heshima. Na mnajiuliza nani anaoa, nani anaolewa? Peter Kioi, ndugu yetu Meno 12, anamuoa dada yetu kipenzi chetu Roach. Harusi yao itafanyika kwenye maji kabisa. Unaambia safari yao wataenda mpaka kwenye Lake Victoria huko, wataenda dunia nzima mpaka Tunisia. Yaani kiufupi mambo ni mengi, masaa ni machache. Sasa basi, wamedai kwenye harusi yao kwamba hawawezi wakamwalika mali safi, maana atakuja kuanika hapa mwisho wa siku na kuiba nyama na kuweka kwenye kikapu. Nikasema haiwezekani. Sasa itakuwaje?
wakadai kwamba kwenye harusi yao kwenye geti watamweka Ochoti awe ni mtu wa kuwanyoa watu vipara na kukagua walioingia na kutoka, tujue wameingia ingia vipi, hawakuja kurekodi. Wakasema sawa, wakasema hata we baba lao Boskani tunakualika, lakini sasa basi hatutaki uje na hicho kitabu chako kwa sababu wewe huchelewi kuita majirani, amkeni amkeni, Pita Kioi ameoa ameoa ameoa. Nikasema mimi sitotangaza, lakini nitatumia kamera ya siri kuingia live na kurekodia majirani wajue ni kitu gani ambacho kinaendelea katika hiyo harusi. Majirani, nasemekana hii harusi mapenzi ni mwanana, mapenzi ni Titanic. Unaambia wanapendana kuliko nyoyo zinavyogusana. Unaambia hawa watu wananyimana usingizi. Na hii harusi itakuwa mwishoni mwa mwezi wa 11. Sasa kama hujapata kadi yako, ujue wewe haupo ndani ya hii familia. Hii familia sisi kama mashemeji, hii familia kama sisi viherehere wa hii familia, tumeingia nginjanginja ndani ndani kabisa kusherekea harusi ya ndugu yetu Pita Kioi na dada yetu kipenzi ambaye ni Roach. Harusi mwanana. Unaambiwa Pita Kioi safari hii atakumsishangae kumuona anaendesha Range Rover ya matairi 12. Unaambiwa Pita Kioi hapo walipo walipokalia amekezwa na pesa za kila aina, ana pesa za dola, za euro, za shilingi, yani kiujumla hapo. Na ndio maana siku hizi mnamuona ana enjoy, anakula anachokitaka kwa sababu anajenga mwili, anaenda gym jioni, na hapo baadaye msishangae kumuona anaenda gym kwa sababu anajiandaa kupata mrembo, kupata mwanamke aliyeenda shule, mwanamke ambaye anajitambua, mama Mado. Kiujumla mwanamke huyu anaitwa mama Mado, mama mapesa. Kwa hiyo lazima ujiandae na namna mianduano itakavyokuwa. Lazima unajua mianduano inahitaji wewe umekula umeshiba, wewe umeenda gym, umetengeneza mwili kidogo, hata ukienda kwenye lazima wewe umeshiba, if you know you know. Kwa hiyo kiujumla tunakutakia kila laheri ndugu yetu Pita Kioi, usiniache. Sito rekodi kwa hiyo harusi. Mi kazi yangu nitakuja na kalamu na karatasi, ikibidi tuazime kile kiato cha rafumuni kila chuenda nacho jela, nikipige kamera niona zoom huku na huku, kwa sababu nimeambia Ochoti kazi yake ni kunyoa watu vipara ghafla, na kazi ya Okaro majirani nimeambia yeye ndo waku search. Ukishavuka milango ya huyo Ochoti utakutana na Okaro mama wa Amerika, utamkuta amekaa kiti cha mbele pale akiwakagua wale waiba nyama, waiba samaki, waiba chapati, kwa sababu mna tabia mbaya watu wa TikTok. Mkialikwa kwenye harusi za watu, naambiwa mna tabia mbaya za kuiba na kuweka chakula kwenye juala. Kwa hiyo kazi ya Okaro ni kuwakagua, muache wizi. Kiujumla mambo ni mengi, masaa ndo machache. Sasa basi, hongera sana Pita Kioi. Hongera, hongera ndugu yangu. Hapo hapo nakuambia mambo yako ni mazuri, mambo yako yanang'aa kama mwezi. Mambo yako ni mazuri kama malaika wa mbinguni, nyota yako inang'aa. Kijana mdogo, pesa nyingi sasa hivi, kijana ambaye hana matatizo na mtu siku hizi, ametulia. Congratulation huku chini comment section, mumpatie congratulation kwa sababu hii sio content, hiyo ni uhakika. Mimi ndio nimewaletea hii habari, so labda hii chai tunavyoinywa tumpatie muhusika mic, labda kuna chochote kitu anaweza kutuambia na hii habari kabla tujaleta muimbaji. Mgeni mheshimiwa, chukua mic. Mgeni mheshimiwa amekimbia. Sasa basi, katika mgeni mheshimiwa kukimbia, ameona mambo ni mengi, masaa ni machache, lakini congratulation kwako. Meno 12, unajua mimi na wewe ni marafiki sana, no matter what. Mimi nakutakia kila laheri. Na hivi karibuni majira inasemekana Pita Kioi atakuwa mjini Australia. Hey, yes. Atakuwa Australia huku amekambe. Yaani unaambia maisha yake ameshabadilika tayari. Yaani kipita Kioi amezama na mapenzi. Kama ulikuwa ex wake, uliwahi kumtesa zamani, unaambia amempata anayempenda. Kama wewe ulikuwa mfuata Roach, unajizungusha zungusha, Roach naye amempata anayempenda. Kiujumla wawili wanapendana. Mali Safi, tunaomba uwaimbie, tunaomba uwaimbie nyimbo ambayo utawaimbia siku ya harusi yao. Mali Safi, karibu. Mungu, napendaga sana inaendaga
le monte tuga taka, aparatsaka tula tula taka, kwisa amakula taka taka. E Adamu, Adamu tuga taka e, apula tuga tuga tula taka, kwisa amapula taka taka. Le monte fula taka, abulu sula tula tula taka, kwisa amakula taka taka. Amapula tula taka taka. Haya. Asante rais wa Mazuzu mwenye machavu yake makubwa, asante kuimbia au kumkaribisha bwana harusi na nyimbo takamwimbia siku ya harusi yake. Au majirani mnasema turudie tena Boskani na alikuroga. Mimi sina ubana mtu. Majirani mnataka kumsikiliza tena rais wa Mazuzu akiimba? Haya, waimbie tena, majirani wanataka kukusikiliza rais wa Mazuzu. Kuna ngumi napendaga sana inaendaga. Le monte tuga taka, aparatsaka tula tula taka, kwisa amakula taka taka. E Adamu, Adamu tuga taka e, apula tuga tuga tula taka, kwisa amapula taka taka. Le monte fula taka, abulu sula tula tula taka, kwisa amakula taka taka. Haya, habari ndo hiyo majirani, makula taka taka. Sasa sijui nani anakula takataka hapo, sielewi. Mali Safi aka rais wa Mazuzu, kwenye harusi tutakula chipsi, tutakula biriani, kuna nyama, kuna kuku. Kwenye hii nyimbo badilisha kidogo, hakuna mwenye kula takataka. I'm sorry, hakuna takataka hapa. Nafikiri tumeelewana, thank you. Sasa basi, kuna habari inasikitisha, habari inagonga moyo, habari ambayo ukisikiliza kama ni mama, matiti yanakucheza, kama we ni baba, makende yanarukaruka. Habari ambayo nimeisikiliza kwa umakini, nikaifuatilia, nikaangalia video, makende zikasia papa papa mara tatu, nikasema Mungu wangu, kwani nakufa? Kwani Israeli amefufuka ghafla? Kwa nini makende zinadunda dunda hivi? Hii habari ni nini inaendelea? Majirani, hii habari ni ya mama mmoja anaitwa Mama Mark Day Wangige. Huyu mama, kama mnavyojua majirani, ana daycare ya kulea watoto, kuwafundisha na vitu vingine. Lakini lakini kumbe chini ya maji, majirani, unaambiwa huyu mama ni mnyama, huyu mama ni shetani, huyu mama kumbe anachukua watoto wa watu wa miaka mitano minne kushuka, akiwafungia kwa hiyo daycare yake ambayo mnaijua, anawafundisha kufanya mapenzi. Watoto wananginjanginja, wanaingiliana wao kwa wao, watoto wadogo. Ukiona video utatetemeka, mpaka kama ni mzazi una uwezo wa kupasua hiyo simu. Watoto wanaingiliana, yaani huyu anamwingia, huyu mwingine anamwingia, huyu mama pia anachukua video, na inasemekana, taarifa za ndani kabisa, hizo video huyu Mama Mark Day Wangige huwa anazichukua, anaenda kuziuza Ulaya. So kuna client ambao wananunua hizo video, na ndio maana watu wanajiuliza, hii habari imejulikana vipi? Hii chai imetoka toka wapi? Unaambia huyu mama juzi kati alipanda bodaboda. Katika kupanda nduthi, hii namna gani? Kwa kacha, njaa. Simu ikadondoka. Kumbe simu inadondoka. Unaambia siku zote ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Thank you so much. Ya Mungu ni mengi, ya kuku ni mayai. Siku ikifika tu itafika tu. Ni swala muda, majirani. Siku zote kila kitu kipe muda. Unaambia simu ilivodondoka, kumbe haikuwa na password. Waliokota simu wakaanza kukagua, wakaona watoto wanatombana humo ndani. Watoto wa miaka minne, miaka mitano, wanaingiliana kama mbwa. Yaani chikiri chaka, chikiri chaka, chikiri chaka. Yaani discuss, yaani ni mambo mabaya machafu. Sasa basi, walichokifanya wakaenda polisi. Walivyofika polisi, polisi wakapigia watu wa karibu ambao wapo kwa hiyo namba. Wakauliza, mwenye hii simu ni nani? Mwenye hii namba ambao tunakupigia nao? Wale watu wakadai kwamba hii namba ni ya mama, ni Mama Mark Day Wangige, mwenye hii shule. Ndio huyu mama alivyokamatwa hivi ninavyoongea na nyinyi, amepandishwa kizimbani, lakini video ni chafu.
video ni chafu. Tulizungumza mambo ya Bruce juzi, lakini ukiona hizi video hizi, sio moja, sio mbili, sio tatu, ni video ni chafu, ni chafu, ni chafu. Watoto wanabakana wao kwa wao, mama akichekelea, anawasha TV, anawaonyesha watu wazima namna wanavyoingiliana, anaambia watoto, anamtanua mtoto mguu mmoja huku, mwingine huku, chaka chaka chaka. Yani ni uchafu, uchafu wazazi. Na ndio maana wazazi siku zote nawaambiaga hapa, hakuna kitu kizuri kama mzazi kuongea na mtoto wako kila siku. Tambua mzazi mtoto wako anaongea na nani, mtoto wako shuleni ameshindaje, mkague kadri uwezavyo. Hilo ni taifa la kesho, ni rais wa kesho, ni MP wa kesho, you never know. Kagua mtoto wako, angalia marafiki walomzunguka huyo mtoto, ujue ni kitu gani kinaendelea. Tofauti na hapo, mwisho wa siku PDD atatufanyia maajabu sana. Tutamlaumu PDD, lakini mambo yako chini ya maji hapa ni mambo ya maajabu zaidi. Peter Kioi, unaweza kuchukua mic. Ninga ndio wazazi, be responsible. Kama inawezekana uache kupatia mtoto kwa daycare, ama una choose penye unapeleka mtoto wako, sababu hata siku hizi wenye unalea nyumbani na wale wanakulelea watoto nyumbani, hata familia imekuwa wanyama. You don't know what your kids are going through and what they are being taken through. So sitaongea sana, but the reality alafu zaidi ya yote, hii Kenya imeingia shetani, imekuwa na mapepo hii Kenya sahii. Kuna vitu mingi zinafanyika tu za ajabu ajabu. I think we should know where we went wrong. Turudi tena tuanze kutafuta vile turekebisha, because every day there is a new thing that is happening. Every day there is a new thing. We need to know to sanitize it in a very well, I think in a good way. Thank you so much. I think this change will start with us, because if you not put it, na mimi naomba serikali, wewe mama msinge mshika, mwachilie huku nje, hajafanya kitu yote, mwachilie tu huku nje. Nataka kumjulia hali, labda hata hajakula huko ndani. Tafadhali mwachilieni akuje huku kwa wananchi, please. Nataka kumpatia zawadi ya kazi nzuri alifanya. Wow. Majirani, kama mnavyosikia, mambo ni mengi, masando machache. Wazazi, tunarudia tena, wazazi, ongeeni na watoto wenu. Nataka kufunga hiyo kamera ya hii simu. Okay. Ongeeni na watoto wenu, mambo ni machafu. Hiyo video nimeiangalia mimi mwenyewe. Nimestuka, nimeshangaa sana. Na anasaidia kutanua mguu. How come? Lakini kuna mdada mmoja aliamua pia naye kuyazungumzia hizo habari. Naomba tusikie labda maelezo yake. Labda mna uwezo wa kumuelewa zaidi. Siste, uko wapi? Karibu utupatie hii habari kadri wewe unavyoiona. Sogea kitisha mbele bila kusahau maneno ambayo tumeyapata. Huyu sister yuko wapi? Watu mkaribishe huyu sister atueleze kwa namna yeye anavyoona, kwa sababu it's painful. Guys, unaangalia watoto wa kiume namna wanavyopigana vitu hapo, unajiuliza ni kitu gani kinaendelea? Taifa la kesho linaharibika. Ukikaa chini unaangalia mtoto wa kike anatanuliwa miguu, unajiuliza kwa nini huyu anatanuliwa miguu? Na huyu mama anachekelea, obvious, anafurahi, ana enjoy. Kuna watu wamezungumzia baadhi, tunaanza na huyu. Guys, have you seen this trending Wangige daycare lady? She has been on TikTok and we have been following her, and you know, you admire how she takes care of those kids in her daycare. She had a daycare in Wangige, and people would drop their kids and she would show us, oh, this is my hustle, how happy she is, the kids are happy and stuff like that. Kumbe, behind the scenes, where? It is very, very unfortunate to learn that kids go through a lot of trauma. And this is a caution for parents. When you ukisikia mtoto wako akikwambia, mi mom, staki kwenda daycare, staki kwenda day, there must be something. Try and investigate what is going on in those daycares. And I think it's a high time they regulate these daycares. Zikuwe na ka app, like every parent awekewe kukuwe na CCTV camera. And then there be an app on your phone whereby you can check on your child from
time to time just to be comfortable, because not everyone can afford a house, girl, right? Because apparently this lady, what she was doing, she was taking videos and forcing those kids to do adult stuff. If you know, you know. That video is so disgusting. It is so sad. You end up having a child who is so broken. Unashanga, what happened to my child? My child is broken. Remember, these are 4 years and below children. Imagine after what wazazi wameenda, after parents leave, those kids are stripped naked, then they are told to do adult stuff. Then she takes videos and sells those videos. Anauzia wazungu hizo videos. How sad is that? How sad is that? Imagine. And thank God. I usually say every kila kitu inakuanga na mwanzo na mwisho. I'm telling you, kila kitu. Because what happened, ndio watu, so that people know what really transpired. She lost her phone. Then somebody just picked up a phone na haikuwa na password. Look at God. Look, after those people picked up the phone, ndio walifungua wakaona, oh my God. Oh my God. Small kids, small babies doing some weird stuff. Weird, weird, bad adult stuff. Imagine. That's when they reported to the police station, and now she's... The last I saw, she was standing on the bar waiting for judgment. Sijui kama amehukumiwa. Hopefully she goes to jail for child distribution of that kind of stuff, because it is very unfortunate. It is very sad. And she was here on TikTok. Or every other time I would, you know, she would come by the feed, you know, showing us how she's running her day home, whatever, whatever, how happy she is, how happy the kids are. She loves her hustle. Kumbe behind the scenes, kuna vitu sinister. Always listen to your child, because some kids, you try to take them to daycare and they refuse. And you end up wondering, because you have to go to work at the end of the day. Lazima watu wafanye hustle. And not everyone can afford a house girl. Because remember, pia, having house girls is the same shenanigans. Utaleta msichana anafanya vituko kwa hao na watoto. So you are thinking, okay, a day home works best. Because remember, hapa ni watoto wengi, you know, and they also get to interact and stuff like that. I guess it is a high time parents to be very strict na hizi ma day home. Unaambia day home, okay, we need you to install a CCTV camera. I think that is a solution. Install a CCTV camera, and then each and every parent kwa simu yake a download app ya hiyo CCTV camera, such that naweza pop in maybe during my break, unaangalia mtoto anaendeleaje, stuff like that, ku avoid mistreatment. Otherwise, is it daycare na house girls, same WhatsApp group. Unless someone is genuine in, because remember, if you have nothing to hide, you will hide nothing. Yeah, lazima akubali kuweka CCTV camera ndio ku prove that there is nothing to hide and your child is safe with me. So kila mzazi, let us demand for CCTV cameras to be installed in those. Inatosha hapo jirani. Mama Big 3, unataka kuongea, chukua mic. Mama Big 3 ambaye umepanda hapo juu, chukua mic. Chukua mic, au nikuvue hiyo miwani uliovaa hapo. Unavaje miwani, unafikiri unachomelea geti size usiku? Haya. Mso mnatuma request na kuna kichowaleta hapa. Pumbavu. Pita, umesikia ushauri wa huyu demu, na kuna mwingine pia amejaribu kuongea. Okay. Serikali ya Kenya imwachilie, hakuna makosa amefanya. Naomba imwachilie, ako sawa kabisa. Hizo vitu amefanya ni vitu za kawaida kabisa. Akuje tu kumtaani, sisi tunataka tu iwe makwe huru. Something else. The government of Kenya should consider what it does.
I know people will not understand what I said. Hapo nyuma nikisema achiliwa mwezi elewa. Nataka kumuona. So, the government of Kenya should put in place measures ili kuhakikisha kwamba daycares zikuwe monitored na zikuwe vile huyo madam amesema, zikuwe na security na zikuwe na CCTV, because we as parents cannot be just comfortable. Mzazi lazima aende kazi, banake atakula nini? Daycare lazima ikue. Again, what is happening to this? And this one has taken me to another thinking. What about these boarding schools? Sasa tuache daycare. What about the boarding schools? What is happening in the dark when there is no parent, there is no teacher? And maybe these teachers that I am not homophobic, but these teachers that fall to be Team Rainbow, what do they teach the children and what message do they pass to them? These are the things that make me think a lot, because it is sad for a teacher to be comfortable to have a school that there is an LGBTQ teacher and their students. In fact, there must be something that can be done to make sure that our kids are safe. These are things that are happening, and it is just an example of many things that are happening, but it is due to the silence of the parents and the students that this are not coming out. Maybe because of threatening or blackmail. A lot is hidden in this country. This country has become a total sin crime. That's why I'm telling parents, let us take responsibilities to start giving even our children some basic education. And parents, learn to be close to your children so that they can be able to tell you the secrets that are going through. Because unaweza pata mzazi ni mkatili kwa mtoto wake, inabidi huyo mtoto aezi ongea, anavumilia machungu ambayo anapitia peke yake. If you befriend your kid, and that's why I love this, ule wewe mtoto ana train sana, anaitwa Pokot. Anaitwa Rika Pokot. The bond between the mom and the child. There is nothing good, there is a friendship between the parent and the child. Always, mtoto atakwambia kitu na happen on the ground. That is the reality. I think that's what I can say for now. Mambo ni mengi, masali machache. You welcome, Sheikh Simwa. Karibu sana, chukua mic. Boskan? Naam. Give me like 1 minute. Just a minute. 1 minute. Didi, chukua mic. Guys, nyie ambao mnatuma request, ukituma request hauji kustarehe hapa juu. Mimi huwa sipandishi watu. Nikikupandisha na maana umetuma request, kuna jambo la msingi limekuleta. Haya. Naona umeingia chai. Tukaleta kinyo. Boskan. Naam. I'm back now. So, this is my opinion. It's very sad kuimagine ati lazima utapeleka mtoto wako mahali ambapo wewe mzazi uko na 100% sure that mtoto wako ako salama. Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Peter amesema what, guys, tap the screen tufike 100 haraka haraka. Tufike 100 hapa. Tapuru tunakwama. Chukua mic Sheikh Simwa. Yeah, it's very sad and really intimidating to kids to imagine that unapeleka mtoto mahali kumwacha ili wewe uende ukajitimu kimaisha and also to better your future life ya wewe na mtoto wako. We understand the situation ama the circumstances za maisha. You have to go to work, lazima ufanye kazi. So lazima mtoto atawachwa mahali regardless whether ni daycare ama ni mahali popote, lazima yule mtoto atabaki mahali. The problem is our system. The system is already broken.
Kwa sababu ya nini? Yule ambaye amepelekewa kesi anataka kula na huyu mama. Mm. And don't forget shida ambazo the poverty na tamaa ambayo iko Kenya will lead anyone to do anything. Sasa pale yule polisi amepale, kwanza pale polisi amepata kazi. Mm. Because ile ambayo huyu mama ana traffic hizi picha kupeleka Ulaya, ameshapata client na yeye pia polisi anataka kukulia hapo hapo. Mm. So the government is entertaining wale watoto hata kunajisiwa na kudhulumiwa zaidi. Yaani wanapatia huyu mama miguu na mikono ya kufanya ile kazi kisawa sawa. Mm. Manake pale wale watoto hawana mtetezi. Wewe mama ama mzazi hata ukienda pale mbele kwa koti, hauna mtetezi. Why? Because it is a click. It is a chain. Mm. Unipe nikupe. So the government will always protect such criminals. So the best thing that maybe Kenyans could do is to take action in their own hands. Kwa sababu the same government, huyu mama kibadilisha jina la ile daycare, the same government itampatia another daycare na jina lingine na wataregister hiyo daycare. How about that? Mm. Na pia tusisahau, huyu mama hafanyi kazi peke yake, ako na wale ameajiri pale wafanyikazi wake, wanashirikiana. Hizo CCTV ambazo mnasema ziwekwe, they will get manipulated by the same woman. So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know every time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.